Na kutokana na mabadiliko ya tabianchi, sasa wakulima kutoka eneo la magharibi wametakiwa kukumbatia kilimo cha kuku ambacho hakiathiriki kamwe na mabadiliko ya hali ya anga kama vile kilimo cha mimea. Na mtangazaji wetu ama mwandishi wetu wa habari kutoka eneo hili Selfa Msungu ametuandalia habari hii kwa kina. Kulingana na naibu mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha kilimo cha Kalro County ya Kakamega, Daktari Caroline Kundu, anasema wakati umewadia wa wakulima kutoka eneo hilo kufanya kilimo mbadala, badala ya kuegemea zaidi katika kilimo cha mimea, ambacho kwa sasa kimesalia kwa njia panda kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Hali ya anga vile inabadilika, so tunashauri wakulima kwamba waje hapa wapate mawaidha kwa sababu wataalamu wetu watakuwa tayari kuwajibu maswali yote ambayo watakuwa wanataka kujua. Tunazindua aina ya kuku ambayo tumeitengeneza kwa maksudi ya kutumika katika sehemu hii ambayo tunaita KC3. Wamesisitiza umuhimu wa wakulima kuwa wabunifu hasa wakati huu ambao kuna mfumuko wa bei ya bidhaa za kimsingi na vyakula vya mifugo, kwa kutafuta mafunzo kutoka kituo hicho jinsi ya kujimudu na kupunguza gharama hiyo. Tunafanya utafiti wa chakula cha kuku. Vile mumeona wakulima, chakula cha kuku bei imekuwa ghali sana, na tunatafuta binu nyingine ama ingredients zingine zile tunaweza kutumia kutengeneza chakula cha kuku ndio bei iende chini na mapato ya mkulima iende juu. Hata hivyo, wamewataka wakulima kujitokeza kuanzia wiki kesho kutembelea kituo hicho wanapozindua ufugaji wa aina ya kuku ambaye amefanyiwa utafiti na anayeweza kustahimili hali ya hewa eneo hilo na mwenye faida zaidi kwa wakulima. Among all livestock, chicken is the most resilient in terms of climate change because it requires less space. It is more efficient in terms of production because it produces more eggs and meat at a very low cost in terms of feed. Western tunajulikana kama watu wa kuku. Kwa hivyo inaweza kuwa vizuri sana wakulima wengi wakikuja wachukue vifaranga tuweke tukue tuweze kuimprove our production, tuongeze mayai such that we can have eggs. Salfa Msungu, County ya Kakamega.